Anza. Mama. Tuliacha wapi? Oh, venye tulianza nimeanza ku feel. Oh, venye sasa watu walienda huko tu hiyo ku demonstrate hivyo tukafanya kuongea nao maskari huko wanatusikia, then watu wakakasirika. Kaanza kurusha mawe ama like hiyo demonstration acts hizo. Then mapolisi wako ndani wakaanza kushoot. So venye tuko tunakimbia, so as you see this is the left side, we're running that way. Tunakuja mtaa. So nikastukia nimeshutiwa nikaanguka. Jamaa fulani nikamwambia jamaa fulani hapo bro, nishashutiwa bana. So ni hivyo ndio wakaniweka pikipiki wakanikimbiza hadi hapo hospitali. To the government it kitendo kama hiyo kiapen kama like juu like atujui ajali inakujaje, then watu wakasirike wakuje hivyo. Amfai kutumia life bullets hivyo, ni vibaya sana. Imagine kama ingetupata ituwe, it could be a very big yes kabisa. Like watumie tu kama tear gas ama washoot tu juu, si ati kushoot watu. Tuseme ingekuwa nikilala chini si ingenipata kichwa. So like government tu itumie njia nyingine tu ya ku approach venye courage asira za watu raia mdogo, na mtoto hako na haki ya kuishi kama vile yeye pia. Na kwa hivyo ombi letu kwa serikali ni kwamba huyu jamaa aweze kuchukuliwa hatua ya kisheria, aweze kujibika kule kotini, kwa sababu sio haki ya mtoto kufa bali ilikuwa ni haki ya mtoto kuishi, na ili wengine waweze kujifunza kwamba kuna hatua ambayo mtu huchukuliwa ikiwa wewe unafanya makosa kiholela holela. Na kwa hivyo tunaomba serikali kabisa wachukulie huyu jamaa hatua kali sana. Na tunasema huyu deputy OCS ni muongoni wale rock officers tunasema kwa pande hii wanafanya maovu vile wanataka. Kama kuna mwingine pia alikuwa amefunja mwalimu wa high school mbafu, na luckily alipelekwa kotini. Tunataka sasa huyu pia apelekwe kotini na yeye pia aone ya kwamba mkono ya sheria iko inafanya kazi. So hatutaki ile ati leo imekuwa transfer peke yake, hatutaenda hiyo direction na hatutakubali. So na watu wakikuja pande hii wajue kwamba wamekuja kuserve watu wa pande hii. Tiati people ni watu wa Kenya pia. Sisi ni watu wa Kenya na tunataka kusafiwa na wapolisi. Tunaheshimu wao na pia wanafaa kuheshimu watu wa pande hii. Sasa kama yeye anangekuwa mtoto yake mwenye mtu mwingine anaweza kanyanga vile anataka. Na alipiga na alikanyanga mtoto na kwenda. Hata akusema pole. Na tukasema baada ya watu kwenda kuuliza kwa nini huyu tumewaripotia na hajamchukua hatua, watu wanapigwa risasi. Polisi watu upeleka malalamishi yao kwa polisi. Watu wakipeleka ulalamishi hawezi pigwa risasi. So ni mshangao sana kwa tiati pande hii ya kwamba mtu akienda kwa polisi kuripoti unapigwa risasi. Kwamba kuna vijana wawili wamelazwa pale na wako na ile inaitwa gun wounds yenye madaktari wetu wanaohudumia, na hao vijana waliletwa na ni ukweli walikuwa na gunshots, na hizo gunshots ziliweza kutolewa na madaktari wetu hapa Chemolingot Sub County Hospital. Na ni vijana wawili, wote wawili walishutiwa miguu. Mmoja ameshutiwa hapa kwa ankle joint, risasi ikapata ile inaitwa lateral malleolus, na mwingine alishutiwa mguu juu kidogo hapa kwa almost knee joint, na risasi ikapata kwa ile head of fibula. Na kwa saizi wanahudumiwa, they are in stable condition, wanahudumiwa na madaktari wetu. Our patients wawili wanasema kwamba walishutiwa wakiandamana kwa sababu ya afisa wa polisi mwenye aliweza kukanyaga mtoto, na wao walikuwa na demonstrate kifo cha huyo mtoto. Ndio pale sasa wakapatikana na hiyo, katika hiyo hali wakashutiwa wote wawili miguu. Lakini naweza thibitisha kwamba they are in stable condition now na wanaendelea kupata matibabu. Tumekuwa kwa mashishi ya uchungu sana. Mashishi ya mtoto wa PP1, mtoto ambaye aliingia class 1 PP1 juzi, na ni mwezi 7 amepata ajali ama amekufa.
na amekufa kwa sababu ya police officer. Officer ambaye anatakikana kufunza watu sheria za barabara. Officer ambaye anatakana kushika madereva ambao wanaendesha kasi kwa gari kwa kasi. Officer ambaye anatakana kustaki watu ambao wanatumia barabara mbaya. Yeye ndio ametumia barabara mbaya. Yeye ndio anaendesha gari kwa kasi mpaka amekonga mtoto mdogo. Huyo officer, sasa watu hapa tuko na uchungu. Tuko na uchungu sana kwa sababu atuelewi huyo officer kama amestakiwa, kama ako ndani, kama ako wapi, ama ako kwake akifurahi na kuenjoy na watoto wake. Sisi tuna, kama wakaji wa hapa Kimolingo, hapa Ripko, tunataka tuombe serikali huyu mtu awe ndani, awe korokoroni, huyu mtu awe amefutwa kazi, huyu mtu awe amestakiwa. Ningeambia serikali sababu polisi ambao walikuwa hapa Chimango walikuja kwa ili watulinde kwa usalama. Sasa walikuja wakapiga masasi. Ningependa kwa hao ambao walihusika kufanya kitu kama hiyo, mtu angefutwa kazi ama pikwa hata transfer. Maafisa wetu waheshimu raia. Na raia pia waheshimiane na polisi. Hatutaki kuona, kwa sababu vile tumepatiwa historia ni kwamba yule ambaye alisababisha ajali ni mtu ambaye ameonywa mara nyingi kuhusu tabia ya kuendesha gari, gari kwa kasi zaidi, na ameonywa na asikii. So nataka tuwe na uhusiano mwema baina ya polisi na wananchi, na maafisa wetu waheshimu wananchi na wazingatie sheria ambayo wamepatiwa watekeleze. Hakuna kitu kigumu chungu kuona wasasi wakiwasika watoto wao. Hata afadhali watoto wasike wasasi. Those individual officers ambao hawataka kufuata sheria, they have to face the law. Victoria lived a joyful, happy life. Unfortunately, on 24th July 2024 at around 16 hours, while she was heading home from school, she got involved in a fatal accident. She was hit by a vehicle along Chemolingo Road at the junction of Chemolingo Market. She was then rushed to Chemolingo General Hospital, where she was pronounced dead, with the soul of the little angel rest in peace. And may her funny and friendly nature remain as always, greet life with a smile. Rest peacefully, dear Vicky. Your light cathedrals shine brightly in our hearts. Korenjam Naki wa Yesu kuwe ngareke nyowo ngarekem
Ninaposimama nataka nikaribishe Musa Chepeleta Ombe ndio Reverend asimame. Samuel kingile nyomo yoko akaye tenyo mwoko kwa lemutya take moyene ye kawo yene chitanyo yanga tanoni pemito po ap wakonga nyo sarako la paito niko kwanji kwa kaite ake kakeri pikacho ake kingo ni nyope yanga akiyonga ta yake ni salama roho ni mangu salama salama roho ni ni salama roho ni mangu e Bwana imisa siku ya ku na tuombe. Yes sir. Asante Mungu kwa sababu ya kitabu na joke musu. Nikatoa kitabu cha kwanza. Hata musu kitabu cha mtai. Na katoa ya pili. Hata musu nyopoe. Kwa sababu ya injili. Lente kimike nyarilo koma mbanga na lakoe. Na waja ni kuambia Yohana ndio mzee ambaye aliishi kwa alipata mateso. Kereke kiwe choputo changu. Neno la Mungu linasema Yohana akasema nikaona mbingu imefunguka. Kasuwa neno la Mungu katika terno lenotororo tukasikia Yohana aliandika neno hili haya pasta wetu Moses Kanyagera ombe karibu Moses. Na ukweli wa mambo ndio hiyo, leo tumekuja hapa ili tupate kupumzisha